Itagat kogen chitab kolenjin, buat ilet se tagere logo gabe mir kongeten keteshit, the board nenyon TV, omita nagane da Cynthia Terrera. Elogo galako gago much kumonge membek chibogone ingotin ngatutu ngno borora, achotok chimiten en chamait nabo UDA. Ako magule bindi kurobe ehun bil, nago imuch koita taita bunge MP nabo thika, noton ko Alice Ngangam. Nemoche giteleli stoita constituencies tiptomoglo en katiba nabo imoni. Constituencies choto tipto magla kumoite koitoshek chamagat en katiba asiko ika kori che ingotin ngatutik. Agi notan kumoe Alice Nganga kulenyo luki gochik agori chotan kengotin ngatutik. Kenyishiki che en kuen anan keteshike nyishike kongeten sisit agu tamanago inga. Akura kumoe MP choto po UDA kulenyo lu en sergali tabi moni. Kugotika sakta kori choto kengotin ngatutik asiko bita kunyurchike goitoshik kiamat en muagulit sitai kuindi bara koitoshik chibobigab imeta. Kura kumoe kuletendo imanda membaik anan piga bimit kubun kori choton kengotin ngatutik kunyur gondu inde netelelini cheget in bunge nburur. Our constitution again also states clearly that any person who enjoyed a certain benefit or a benefit before the promulgation of this new constitution in 2010, they shouldn't lose that benefit. Ukisema tunaendelea kufanya protection ya constituencies ambazo hazijafikisha kiwango cha watu ambao wanatakikana, ni kumaanisha kwamba pia constituency ambazo ziko na watu wengi hatuwezi kuzigawa tukaongeza constituency, kwa sababu katika kwenye katiba inasema constituencies za Kenya ni 290. Kuweza kuongeza zaidi ya hapo itamaanisha kwamba itabidi sasa tuende kwa referendum ndio tuweze kubadilisha katiba tuongeze. Kwa hivyo ni jambo ambalo nataka kukaliwa chini. Mlima huu tuko underrepresented. Ukiangalia mahali kama Ruiru, watu ni wengi sana na wanahitaji. Ruiru na Githurai ni za county na hizo zinafaa kuwa zimeangaliwa vizuri. Tutaunga mkono ya kwamba hizi constituencies zisiguzwe. Nadko report ikiisha, hiyo ndio itasaidia kutengeneza IBC. Na mimi naamini haitakaa muda mrefu juu sisi wote tunaelewa umuhimu wa IBC. Hage lugha la kitabu kwa lenjin kukaimuch kuyumagen kiwanjet, noto nibahuru.